إن كل شيء في الكون رحمة الله بخلقه. ما دام هو لمن تلو إشي كلا كيتو كليوم ولمنول لكن لما الخليقة تكون منه بإشارة
Mwenyezi Mungu anakufundishia uzima wako, anakutajirisha, anakufungulia milango ya khairi. Allah tabarak wa taala anakupa mazuri, nasiya ma kana yad'u marra ka an lam yad'una ila dhurrin bisawab. Katika sura Yunus Allah anasema mwanadamu alipo na tabia ya adabu anapita kama mbaye hatujui tena, alipokuwa hakosekane msikitini, msikiti hakosi kusoma Qur'an, nyurani nyingi katika nyumba yake, mashekhe mbalimbali wanatembelea nyumba yake wakileta dua mbalimbali, anatoa sadaka, sadaka nyingi, pengine hata anaweza akamchukua yatima mlee, lakini kumbe anamwelia wivu ifunguke. Mambo yanapokuwa shwari, mwanadamu ana haja tena na Allah, hapiti tena msikitini, nyurani zake tena hamna, hanakuwa anazoomba. Wacha kutoa sadaka, unafuata una tatizo, anakufukuza. Kwa hivyo rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, athari ya rahma ya Allah kujulikana kwake ni magonjwa aliyotokea, umaskini aliyoweka, maradhi ya moyo yako, na wanyama hatari na balaa zinazopata malala kuonekana tena ukija unamtafuta na hasira, iko wapi na kwa nini hatuki kuzi
سليم. هاويش كنا نعرف لازم بالي وليك ولا يبقى مرؤولي. يبقى لي رحمة الله سبحانه وتعالى. وكل مولى تنع وزيمة ويناله لرحمة الله سبحانه وتعالى عافية ويناله. ونزيم ما بيلزا مالك الدنيا كافيري من الإسلام وقت ولا مال. يزيم ما دعري مال. Fatih, ayah, la kaimina ta'ala, Allah razima,
Mwenyezi Mungu ana uwezo